mzazi mmoja na yeye pia. Ziko suluhu ambazo anaweza akaziishi kuepusha changamoto hizi kumtokea yeye, lakini pia kumtokea na mtoto wake ambaye anamlea. Suluhu namba moja ambaye mzazi mmoja anatakiwa kuzifanya anapokuwa akimlea mtoto wake ni kuto kumchafua mzazi mwenza mbele ya mtoto, isipokuwa mwambie kwa heshima, mweleze, weka heshima ya mzazi mwenzio kwa mtoto wako. Unapokuwa umekaa naye, mweleze pia jinsi gani babake anampenda au mamake anampenda, hata kama yuko mbali. Lakini imekuwa kinyume kidogo kwa baadhi ya wazazi, sio wote, lakini baadhi yao wamekuwa wakitumia lile kama jukwaa la kujisifia yeye, la kujiona kwamba yeye yuko right zaidi kuliko mzazi mwenzie. Kwa hiyo unapofanya vile, unapomchafua mzazi mwenzio mbele ya mtoto, unatengeneza hasira baina ya mtoto na mzazi mwenzio, lakini pia una uwezo wa kuwa unaanza kumpa fikra za ziada mwanao, kwamba pengine hizi kelele ambazo baba anazipiga juu ya mama, au pengine hizi kelele ambazo mama anazisema kila siku juu ya baba zilisababisha baba aondoke. Kwa hiyo ni vizuri sana usionyeshe, usitaje, usiyaseme madhaifu ya mzazi mwenzio mbele ya mtoto kila mara. Hii ina uwezo kusababishia huyu mtoto kutokuwa na furaha na kutengeneza maisha mengine katika kurasa za maisha yake. Lakini pia suluhu nyingine, jitahidi kumpa mtoto upendo wa ziada, lakini pia unaoambatana na busara. Mpende mwanao, lakini pia hakikisha busara inakuwepo. Mpende mwanao kwa kumpa vitu ambavyo vina uwezo wa kumsaidia kesho na kesho kutwa akaishi maisha ambayo yana furaha, yana amani, na yakamfanya pia akasurvive kila jamii ambayo anaweza akaishi. Unapokuwa unaweka busara, tunazungumzia upendo ambao unakuwa unaambatana na maonyo anapokosea, lakini pia unaambatana na kumkanya anapoteleza, lakini pia kumwambia pia mazuri yake na mabaya yake yanapokuwa yametokea. Huu ndio upendo ambao unakuwa unaambatana na busara pia. Lakini suluhu nyingine, umfundishe mtoto wako kuthamini nafasi yake alionayo. Mzazi unatakiwa umfundishe mtoto kuthamini nafasi alionayo, kwamba yeye kama mtoto anatakiwa aishije, yeye kama mtoto anatakiwa kufanya nini. Unapomfundisha mwanao kuthamini nafasi yake, maana yake moja kwa moja akikosea utamwonyesha kwamba amekosea wapi, lakini pia anapofanya vizuri utamwambia amefanya vizuri wapi, lakini pia anapokuwa amefanya mistakes